tutumie fursa hii kwanza kuwakaribisheni sana kwa kuitikia wito wa kuja kuweza kushiriki kwenye tukio hili muhimu sana la kujikumbushia ama kuelekezana juu ya matumizi mazuri ya 4x4 four wheel drive katika magari yetu ambayo tunakuwa nayo. Washa gari kama kawaida hiyo, niweka neutral, washa gari yako. Engage four wheel drive low range. Weka gear ya reverse. Washa gari kwa umeachia kila kitu. Gari itarudi nyuma yenyewe taratibu. Unafanya nini? Unaeleka nyuma? Na ipo katika lori.